لنفسك أيها المغرور يوم القيامة والسماء تمور إذ كورت شمس النهار وأدنيات حتى على رؤوس العباد تسير إذا الوحوش لدى القيامة أحضرت فتقول للأملاك أين نسير فيقال سيروا تشهدون فضائحا وعجائبا قد أحضرت الحمد لله رب العالمين يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا وكفاني عزا أن تكون لي ربا ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته والبر والبحر صيد من عطاياه الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله خير من صام وأفطر وحج واعتمر وبدين الله الحنيف أمر بالمعروف ونهى عن المنكر فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان أحباب رسول الله أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. نقوم إسلام مبينزي ومتوم محمد صلى الله عليه وسلم
ninawausia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hatokuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamuasi Allah jalla fi ulaa. Msemaji mwingine anasema, tazawad min at-tuqa fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri. Kithirisha kufanya ucha Mungu, kwani hakika yako hakuna ambalo unalifahamu. Ukipata bahati ya kufika jioni, usitegemee kama utafika asubuhi. Na Allah anasema katika suratu Al-Baqarah, watazawwaju fa inna khayra zadi taqwa. Kithirishani kufanya mambo ya khairi, kithirishani kufanya kubeba zawadi iliyo nyingi, hakika zawadi bora ni ucha Mungu. Na ndiye lengo kuu la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hilo si mada yangu, mada kama hii nimeshawahi kuizungumza na sidi yake ipo. Ucha Mungu ni mambo manne. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawma, unwanuha yaqul siyamu at-tatawwu' wa salatu at-tatawwu'. Khutba yetu ya leo unwani yake inatuambia zijue na zifahamu funga za sunna na sala za sunna. Ndugu Muislam, asiyamu, funga kama funga tumetangulia kuizungumza, lughatan huwa al-imsaku, kilugha ni kile kitendo cha kujizuia. Na Allah amethibitisha hilo katika suratu Maryam pale alipomwambia Maryam, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, waambie wanadamu hakika yangu mimi nimeweka nidhiri kwa Allah ya kufunga ya kujizuia. Hakuwa mwenye kufunga kutokana na chakula au vinywaji. Falan ukallima alyawma intiya, sitomsemesha mwanadamu katika siku ya leo. Maryam alayha salam alifunga, funga yake ilikuwa ni kujizuia na mazungumzo. Na funga manake kujizuia kilugha. Amma kisheria, al-imsaku an jamii al-muftirati fi nahari Ramadhan, kujizuia na vyote vinavyoharibu vinavyobatilisha saumu, kuanzia kuchomoza kwa jua ya alfajiri hadi kuzama kwa jua ya magharibi. Ndugu Muislam, thabata ani nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama fima rawahu al-Bukhari bi raqam 2840 wa Muslim bi raqam 1153. Hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari, hadithi nambari 2840. Hadithi iliyopokelewa na al-Imam Muslim, hadithi nambari 1153. Anasema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma min abdin yasumu sawman fi sabilillahi, mja yoyote yule atakayefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bimaana funga isiyokuwa ya faradhi, ameamua kuingia katika ibada hii, amefunga funga iliyo nje ya Ramadhan, malipo atakayopewa kwa kufunga kwake, illa ba'adallahu bidhalika al-yawm an wajhihi an-nara 70 kharifa, kwa funga yake hiyo siku moja ambayo ameamua kuifunga kwa ajili ya Allah, zawadi atakayopewa Allah atamuepusha na moto umbali wa miaka 70. ولقد جاء في الحديث القدسي الصحيح أن الله جل في علاه يقول كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي
وأنا أجزي به يدع طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. حديثي إلي كوا حديث القدسي حديثي إلي معروف إلي الصحيح سيما من يزمونه أعمال زوت زوانا دامني كوا جلياو إسبكوا صوم إسبكوا فونغا هيو نكوا جليان قميمي نامن ديا من يكوجوا مالي بوياكي kwani mja wangu anaacha chakula chake kizuri, vinywaji vyake vizuri na matamanio yake ya halali kwa ajili yangu. Walaqad istanbata ulamauna al-ajillau min hadha al-hadith anna muftirati as-siyam al-kubra thalatha. Wanawachuoni wamechukua istimbati katika hadithi hii ya kwamba vinavyoharibu funga viko vitatu: kunywa maksudi, kula maksudi na kufanya jimai ndani ya mchana wa Ramadhani maksudi. Vinaitwa almuftirat athalatha alkubra, vyenye kuharibu funga vilivyokuwa vitatu vikubwa. Ama vinavyoharibu funga viko vingi, lakini haya ndio yanayojulikana kwa am. Ndugu Muislam, amma siyamu za sunna ziko nyingi mno nilizopenda kuleta mbele ya hadhara yenu. Alaula siyamu asit min Shawwal, kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Fima rawahu al-Imam Muslim bi raqam 1164, hadithi anapokea al-Imam Muslim hadithi nambari 1164, hadithi iliyo maarufu. Anasema Mtume Muhammad, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami ad-dahri au fa ka'annama sama ad-dahra kullahu, atakayefunga mwezi wote wa Ramadhan na akausindikiza akaufuatisha kwa siku sita katika mwezi wa Shawwal, hakika huyo anahesabiwa sawa na aliyefunga mwaka mzima. Ndugu Muislam, na wamesema al-ulama siku 30 za Ramadhani zinahesabiwa kama miezi 10, na zile siku sita zinahesabiwa kuwa ni sawa na miezi miwili. Ndivyo mtu anapata funga ya mwaka mzima pale atakapofunga Ramadhani yote na akaifuatisha kwa sita min Shawwal, kwa sababu mwaka wa Kiarabu au mwaka wa Kiislamu idadi yake ni 360, ni siku 360 sawa sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo mtu akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani anahesabiwa sawa na amefunga miaka 300, na atakayefunga siku sita katika Shawwal kwa kila siku moja sawa na siku 10 anahesabiwa sawa na aliyefunga siku 60. Jumla atakuwa amepata 360 kama ilivyo idadi ya mwaka ni masiku 360. Imekuja hadithi ya Mtume inayopatikana katika Sahihu al-Jami' al-Imam al-Albani, hadithi nambari 1851, anasema Mtume Muhammad, siyamu shahri Ramadhan bi'asharati ashhurin wa siyamu sittati ayamin ba'dahu bishahraini fadhalika siyamu sanati. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan mwezi wote sawa na mtu aliyefunga miezi 10, na siku sita za Shawwal sawa na aliyefunga miezi miwili. Hapa ndipo mtu anapata malipo kana kwamba amefunga mwaka mzima. Ndugu Waislamu, kufunga sita min Shawwal kuna faida kubwa kabisa ndani yake, na wala si faradhi kama ilivyo Ramadhani faradhi, na wala itikadi zilizopotofu kabisa zinazosemwa na baadhi ya watu katika masiku haya haizina mishiko katika dini na hakuna dalili katika hayo. Baadhi ya watu wanaamini ya kwamba atakayefunga sita basi hatakiwi tena kuacha, na kiacha atakufa, na amesahau ya kwamba kifo ni lazima kwa kila mtu, na Allah anasema ndani ya Qur'ani, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah
ولا حيويكو نفسي كافا اسبوكوكو إذن يا الله نسانا دقيقة تكوى مفكة سبابو سيكم بأمي أتا ستة من شوال watu wanaruhusiwa kuacha kufunga Ramadhani ikiwa msafiri au anaumwa na baadaye kuja kulipia, na hakuna aliyesema atakufa mtu akiacha Ramadhani ambaye ndiye faradhi. Ndugu Islam, sita min Shawwal kuna itikadi inayotikadiwa na baadhi ya watu, wanatakiwa wafunge wazee wala sio vijana, wala si sahihi hilo. Au watoto wadogo hawatakiwi kufunga, au kifunga lazima uzifuatishe. Zote hizo si sahihi, bali ulama wa Kiislam wameikhtilafiana katika masala inayohusiana na sita min Shawwal. Moja katika masala hayo, mtu anayedaiwa deni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya Ramadhani kuisha, anatakiwa alipe deni yake au afunge sita min Shawwal. Aqwali za ulama zimekuja nyingi. Wapo waliosema sita min Shawwal inapatikana ndani ya mwezi mmoja tu wa Shawwal, ni bora afunge kwa sababu ule mwezi usije kumkimbia, alafu aje kulipa deni yake. Kwa sababu Aisha mke wa Mtume alikuwa anasema alikuwa anadaiwa deni katika Ramadhani, alikuwa analipa katika mwaka unaokuja katika Shaabani kabla ya Ramadhani kwa mwezi mmoja. Wakachukua istimbat ya kwamba Aisha alikuwa anafunga sita min Shawwal hali yakuwa na deni zake za Ramadhani, alikuwa anazichelewesha kwa dharura ambazo zilikuwa zinamkamata, alikuwa anakuja kulipa ndani ya mwezi wa Shaaban. Hii ni kauli moja katika kauli za ulama wa Kiislamu. Na baadhi yao wakasema atakayekuwa anadaiwa deni katika mwezi wa Ramadhan akafunga sita min Shawwal, hiyo halikubaliki kwake. Kwa sababu gani? Ramadhani yenyewe hakuikamilisha. Na Mtume anasema man sama Ramadhana, mwenye kuifunga Ramadhani yote kiukamilifu kisha akausindikiza kwa sita ya Shawwal. Sasa ikiwa mtu ana Ramadhani 20 akausindikiza kwa sita ya Shawwal, Ramadhani yenye pungufu ndani yake haikubaliki mpaka akamilishe Ramadhani yake ndipo aisindikize kwa mgeni wa sita. Hivi ndivyo walivyoshirafiana ulama wa Kiislamu. Lakini kauli ambayo ina nguvu na kauli ambayo inaingia akilini zaidi na inakubaliwa na nyoyo ni kauli ile ya al-Imam Ibn Uthaymeen wa Ibn Baz. Ibn Uthaymeen ameyazungumza hayo katika Ash-Sharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni' mjaladi wa 6 kurasa 448. Al-Imam al-Albani katika kitabu chake cha Fatawa wa Muqalat Mutanawi'a mjaladi wa 15 kurasa 392 wanasema ni bora mtu alipe deni zake za Ramadhani kwa sababu al-fardu awla minan nawafil, fardhi ina haki zaidi kutimizwa haraka kuliko sunna. Ikiwa una deni ya fardhi ni bora zaidi ulipe ili Ramadhani yako ikamilike kisha ndipo ufunge sita min Shawwal apate kuwasindikiza hao siku 30. Lakini masala khilafia, anayefanya hivyo haturuhusiwi kumtia katika upotovu. Anayefanya hivyo haturuhusiwi kumtia katika upotovu kwa sababu wanawachuoni wamehtilafiana katika akwali hizo. Lakini bora zaidi lipa deni zako kwa sababu faradhi za Allah ndiyo inastahiki kulipwa kwanza kisha ulete sunna, kama Mtume alivyotuambia idha ukhimati salatu fala salata illa almaktuba, sala ya fardhi itakaposimamishwa na mtu akawa anaswali swala ya sunna, swala yake ya sunna automatically tu imeshabatilika, imeshaharibika, anatakiwa afungulie. Hakuna swala yenye nafasi ikiwa swala ya fardhi itasimamishwa. Kwa hiyo funga fardhi ina aula zaidi na haki ya kulipwa kisha uje uisindikize kwa sita min Shawwal. Ulama wa Kiislamu wanasema mtu akifunga siku moja akapumzika siku nyingine, ili mradi apate kufunga siku sita hizo ndani ya mwezi wa Shawwal, anaruhusiwa. Lakini bora zaidi mtu afunge kwa mfululizo, kwa sababu mgeni atakuwa ameshafika mbali sana, mgeni ameshatangulia baada ya masaa matatu, wewe uko nyuma yake unamtafuta mgeni wangu, unataka nimpeleke stendi, pengine kashapata gari na kashapanda, na wewe utakwenda stendi utaambiwa mgeni kashaondoka muda mrefu. Kwa hiyo thumma atba'ahu, kisha akaufuatisha. Kufuatisha manake kwa haraka kwa siku zote sita, hivi ndivyo bora na hivi ndivyo itakuwa vizuri zaidi. Ndugu Islam, hii ni funga ya sunna, funga ya sita.
miongoni mwa funga za sunna siyamu arafa, funga ya siku ya arafa. Thabata an rasulillahi fima rawahu muslimun, imethibiti kwa mtume hadithi aliyopokea imamu muslim katika mjaladi wake ukurasa 197 hadithi nambari 1162, lama suila عن صوم يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والباقية. ألي بوليزوا أجدت كفونغا سيكو يا عرفة أمتم محمد كجيبو كفونغا كسيكو مسيكو موجة كسيكو يا عرفة أتكا يفونغا أنا ليبو ما ليبو أنا فوتيوا ذنبيا موكا إليو بيتنا موكا وجاو. هيني فونغا يا عرفة ambayo ni muqayyadun biwukufi alhujjaji biarafat, arafa hiyo imefungamana na kisimamo cha mahujjaji katika viwanja vya arafa. Ama funga ya tatu miongoni mafunga za sunna, siyamu ashura, ni siku ya kumi katika mwezi wa muharram, mwezi mtukufu kabisa. Hadithi aliyopokea alimamu muslim hadithi nambari 1162, أن الرسول لما سئل عن صوم يوم عاشورا فقال يكفر السنة الماضية. ألي بوليزوا جي أزيتوا سيكو عاشورا نايو إيكو جي أكسيما أتكيفونغ سيكو عاشورا سيكو يكومي قد كموزي ومحرم أنا فوتي وذان بي أموكا إليو بيتا. نقوم إسلام ميونغوني ما فونغ ذا سنة صيام أيام البيض كفونغ سيكو تاتو قد ككيل موزي mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Wasumia bi ayyamil bidh, na zimeitwa kwa siku za ayyamul bidh kwa sababu mwezi wakati huo una mwanga mkubwa zaidi. Hadithi ya Abu Dharr al-Ghafari pale aliposema amarana Rasulullah an nasuma min ash-shahri 3 ayyam 13 wa 14 wa 15. Abu Dharr anasema ametuamrisha mtume wa Mwenyezi Mungu tuwe makini na siku tatu katika kila mwezi, tuwe tunafunga mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15. Hadithi iliyopokelewa na al-Imamu an-Nasa'i katika mujalladi wa 4 ukurasa 222, hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Tirmidhi ukurasa 761, hadithi iliyopitishwa na Bukhari wa zama hizi al-Albani katika Sahihu al-Jami' ukurasa 3358. Hikma ya kufunga ayamul bidh, baadhi ya ulama wanasema kila muislamu atakayeshikamana na siku tatu hizi katika kila mwezi, mwezi 13, 14, 15, kwa funga hiyo siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hatomwacha na kiu, siku ambayo jua itakuwa kali na watu wengi watateswa na kiu. Na baadhi yao wakasema mfungaji huyo Mwenyezi Mungu ataitakasa nafsi yake, hatakuwa na kinyongo wala husda wala wivu kwa muislamu wenzake kwa utukufu wa funga hizo. Ndugu muislamu, miongoni mwa funga za sunna siyamul ithnain wal khamis, kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis kama wengi wetu tunavyofahamu hilo. Wasuila nabiyu an siyami yaumi lithnaini, mtume aliulizwa kutokana na kufunga siku ya Jumatatu, faqala akasema dhaka yaumun wulidtu fihi wabuistu fihi wa unzila alaya fihi, siku ya Jumatatu ndio siku ambayo nimezaliwa ndani yake na ndio siku ambayo nimepewa utume ndani yake na ndio siku ambayo nimeteremshiwa Qur'ani ndani yake. Hadithi ambayo al-Imamu Muslim hadithi nambari 1162, na alipoulizwa mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kufunga siku ya Alhamis akasema turfa'u al-a'mal fihi fa uhibbu an turfa'a a'mali wa ana sa'im. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapandisha mafaili ya waja wake, matendo waliotenda kwa wiki, faili linapandishwa kila Alhamis kuelekea mbinguni. Ikiwa ofisi za wanadamu, ripoti za ofisi kila baada ya muda hupelekwa kwa bosi mkuu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale malaika raqibun na atid, wenye kuandika mema na maovu ya wanadamu,
kila wanaposajili katika mafaili yao, yale mafaili yanapandishwa rasmi siku ya Alhamis, katika kila Alhamis kuelekea mbinguni. Ilayhi yus'adu al-kalimu at-tayyib, katika suratu katika suratu Fatir ilivyokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwake ndio hupanda a'mali. Kila Alhamis hupandishwa. Kwa hiyo mtume anasema napenda faili langu lipandishwe hali ya kuwa mwisho wake imefungwa kwa funga. Hii ndiyo hikma ya kufunga siku ya Alhamis. Ndugu Muislam, kumbuka ya kwamba katika ibada zote hakuna ibada ambayo ina utukufu wake na malipo yake anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kufunga. Na wengi katika Waislamu wa zama hizi tumekuwa wenye kughafilika kabisa na sunna hizi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ama nikiwaleta katika salatu tatawu, katika sala za sunna, nazo ziko nyingi mno. Mmoja katika sala za sunna tahiyatul masjid, ambayo ulamaul umma kwa kukubaliana kwao wanasema ya kwamba tahiyatul masjid ni wajiba, ni lazima kwa kila Muislam atakapoingia katika msikiti hana budi lazima asali rakaa mbili ya kuyamkia msikiti. Ulama wengine wanasema ni sunna muakkada, ni khilaf baina alulama katika masala hii, lakini wanaosema hiyo ni lazima wanategemea hadithi ile inayosema mtume mmoja katika siku ya Ijumaa alipokuwa amesimama juu ya mimbar, akaja sahaba mmoja mbio baada kuchukua udhu na akakaa. Bwana mtume akakatisha khutba yake ya Ijumaa na akamwambia, je, umeswali tahiyatul masjid? Akasema hapana. Akamwambia simama na uswali na uifanye kuwa nyepesi. Hii ndio umechukua istimbat kwamba ni wajib. Asingelimwacha yule kuswali tahiyatul masjid ili maneno ya khutba yakapata kumpita, angemwambia usiswali. Lakini kitendo cha kumwambia uswali inaonyesha wazi kabisa kwamba hili jambo ni jambo zito kabisa. Ndugu Islam, hadithi aliyopokea al-Imamu Ibn Khuzaimah inasema ya kwamba inna min ashrati saati an yamurra ar-rajulu bil masjid la yusalli fihi rak'atayn. Mmoja katika alama za kiyama utawakuta watu wataingia misikitini na kupita kama sehemu tu, na hakuna atakayofikiria kusali rak'a mbili ya kuiamkia msikiti. Na hiyo iko wazi, wapiga adhana wa zama hizi, wafanya usafi wa zama hizi katika misikiti, pindi wanapowahi kuja msikitini kwa ajili ya kufanya usafi na maandalizi mbalimbali, wanaingia tu ovyo msikitini pasina kuipa heshima yake kuiamkia kwa kuswali rak'a mbili. Na mtume anasema mtakapoona hayo, misikiti haitokuwa na heshima, watu watapita pasina kuswali rak'a mbili ndani yake, eleweni ya kwamba ni mmoja katika alama za kiyama. Ndugu Muislam, na mmoja katika swala za sunna salatu dhuha. Nini maana salatu dhuha? Ni sunna au sio sunna? Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Qulu Allah al-ali al-azim an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasin. Ndugu Islam, ninawahusia tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika amali zao. Ama bado tunaishi na sala za sunna, tumesema kwamba funga ni kujizuia, na sala kilugha maana yake ni dua. Allah anathibitisha ndani ya suratu Tauba, wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum. Hakusema wasalie, wasalli alayhim ay waombe, ay ud'u lahum, waombe kwa Mwenyezi Mungu, hakika ya maombi yako Muhammad kwao ni utulivu. Kwa hiyo sala maana yake ni dua kilugha,
أما كشريني أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم نمتندنا أقوالي أنبازه فنقولي وتكبيرنا هفنق وتسليم نقوم إسلام صلاة الضحى ambayo wengi wetu katika waislamu wa zama hizi tumekuwa wenye kupitwa na sala hiyo ambayo muda wake kwa kauli sahihi ya wanawachuoni wanasema pale utakapoona jua imesimama kwa urefu sawa na mkuki hapa ndipo muda wake unapatikana salatu dhuha laqad jaa fi sahihi al-bukhari wa sahihi muslim hadithi iliyokuja katika sahihi al-bukhari hadithi نمباري 1880 صحيح مسلم حديث نمباري 1721 أن أبا هريرة قال أوصاني خليلي رسول الله بثلاث أبو هريرة نسيما أمن أوصيك بنزي تانكم توم ومن يزمونكم أنبو متات صيام ثلاثة أيام من كل شهر كفنغ سيكوتاتك كتكيل موزي أيام البيض كما نلبو تنقل يكسيما موزي كمنا تاتو كمنا أننا كمنا تانو نجنب لفيلة كسيما وركعتا الضحى نامن يسيم توم من يزمونه نشكمان نركع بيلز الضحى وأن أوتر قبل أن أنام نامن يسيم توم من يزمونه نشثبوت كلالا مبكا نصالي صلى يوتري نقول إسلام ولقد جاء في صحيح مسلم من حديث عائشة إِمَّا كُدَتَيْنَا كَتْكَ صَحِيحُ مُسْلِمْ كَتْكَ حَدِيثِ عَائِشَةَ صَحِيحُ مُسْلِمْ حَدِيثِ نَمْبَارِ أَلْفُ سَابَ مِيَ سَابَ كُمِنَ تِسَى حَدِيثِ عَائِشَةَ إِنَّ يُسَيْمَ كَانَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يُصَلِّ الضُّحَى أَرْبَعَ وَيُزِيدُ مَا شَاءَ اللَّهُ مُتُمَ مُحَمَّدَ لِكُوَانَ صَلِي صَلَاةُ الضُّحَى رَكَانِ مْبِيلِي أَنَا تُوَ سَلَامُ كِشَانَ صَلِي تَيْنَا مْبِيلِي كُلِنِي أُوَّزُ أَمْتُ أَصَلِي لَكَ مْبِيلِي زِنَ مْتُوشَ أكصلي إن زينم توشى أكزيدي شينم توشى كونسي حديث ويزيد ما شاء الله نوقتي من جيني ألكو أكزيدي شزايدي زايدي ركانني أو مبيلي نقول إسلام من غني ما صلاة سنة صلاة الليل صلاة زوسيك وانبازو ديزو زيلزم بانديشم توم محمد درجة حال يجو قرآن إنما مبيك كسورة الإسراء وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَى أَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا نَيْتَكَفُّ فِي كَوْشِكُ سِمَامَكُ وَجِلِيَ صَلَاةُ التَّهَجُّدْ صُمَّ قُرْآنِ تُكُفُنْ دَانِيَ صَلَيَكُ هِيُّ huenda mola wako kupitia katika swala hii ya tahajjud akakunyanyua daraja nzito siku hiyo akasema tena katika suratu al-muzammil inna nashi'ata al-layli hiya ashad wa ta'an wa aqwa muqila hakika kuamka kwako usiku ndio inakufanya muhammadi kuwa imara na thabit katika da'wa zako licha ya vikwazo unayopata ya washirikina na kauli yako itatisha ukitamka neno itakuwa neno lenye kuingia neno lenye kusisimua neno lenye kufika mashariki na magharibi ya dunia haya ndio aliyompandisha mtume Muhammad daraja ya hali ya juu ama katika suratu at-tur anawazungumza wacha Mungu anasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wacha Mungu walikuwa usiku wanalala muda mfupi tu ama tukija katika sahihu Muslim hadithi nambari 749 na katika sahihu al-Bukhari hadithi nambari 993 anasema mtume Muhammad salatu al-layli masna masna sala za usiku ni rak'a mbili rak'a mbili فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى مجوين وتكفخ في الفجر نوزكم ديركي أفنج صلى يكهي يوسيك قوتر ركع موجة كتك حديثه تنفات فائدة يكون بصلاة الليل انتم محمد ما هكو قيد hakutuwekia idadi maalumu za sala
hakusema salatul layl ni rakaa 11 au rakaa 8, kasema masna masna kadri ya uwezo wa mmoja wenu mpaka atakapoona alfajiri, sasa itaingia funge sala yake kwa witri. Hii ni hadithu al-A'rabi aliyomfuata mtume akataka kujua namna ya kusali salatul layl. Amma tukija tena katika hadithi aliyopokea al-Imam Muslim, حديث نمبر 1163 أنا سمعت من محمد أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل صلاة اليبورك بس بعد يا صلاة زفرذي إن يشك نفاسي بعد يا صلاة زفرذي أنا سمعني صلاة زوسيكو. ولقد جاء جبريل إلى الحبيب محمد وقال له أعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل. جبريل موجة كما سيكوا لكو جاكم تومي محمد ناكما بيئلي ويكوان بيئلي محمد وتكوفوا مسلم هاوباتي كان يسبقوا تكبو سماما كتك صلاة زوسيكو. حديث يلبكي الإمام حاكم والبيهقي حديث يلبكي كتك صحيح الجامع يا الأميم الإمام الألباني أكراسة 1955 ni mmoja katika sala za sunna. Ama katika sala za sunna zingine, salatul istikhara, sala ya istikhara, sala ya kumtaka Allah ushauri. Na msemaji anasema ma nadima man istikhara, hatojuta mtu ambaye atamtaka Allah ushauri, kwani Allah hababaishi kutoa ushauri. Ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah, hadithi inayopatikana katika sahihu al-Bukhari مجلد وسام بوكوراس مية موجة ستين نمبيلي. أنا سيما جابر بن عبد الله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. متوب محمد صلى الله عليه وسلم الإقوانة تفنش صلاة الاستخارة كتك كلا جامبو كما أليف يكواك تفنش السورة كتك قرآني. Unapotaka kuposha ndugu Muislam, basi una haki ya kusali salatu al-istikhara. Allah atakujibu kwa njia mbili. Njia moja akuletee ndoto itakayoonyesha, itakayokupa majibu. Na katika sala yako usisahau kumwomba Allah atakapokuletea majibu, akuletee majibu yaliyo wazi yasiyo yenye shubha ndani yake. Ukiona upate jibu moja kwa moja, hauhitaji mtafsiri. Salatu al-istikhara iko hivyo. Kama utamposa mtu alafu usiku kamota iko ba au kamota iko na mwanaume mwingine, dalili tosha kwamba Allah amekushauri huyo hakufai. Au njia nyingine inakuja, ndoto isikujie bali mchana inakujie, hali fulani ya nafsi yako kubadilika, kwa sababu Allah yeye ndio muqallibul qulub. Inawezekana wewe umekufa kabisa kwa mwanamke huyo, umepagama kabisa kwa mwanamke huyo, husikii la baba wala mama la ndugu wala rafiki juu ya mwanamke huyo, lakini baada ya kusali istikhara unashangaa moyo wako unaanza kuingia, mapenzi yanapungua. Allah amekushauri na amekusaidia kuondoa mapenzi katika nafsi yako, kwani hatakuwa na kheri na wewe. Na si kwa ajili ya wanawake tu, hata biashara unapotaka kufanya, mshauri Allah katika kila jambo, swali salatu al-istikhara. Na mtume ametufundisha na tuswali kama mtume alivyotumbia tufundisha rakaa mbili, na mtu anaomba dua yenyewe anasema Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika fa innaka ta'lamu wa la a'lam wa taqdiru wa la aqdir wa anta ala kulli shay'in qadir, mpaka mwisho wa dua. Hivi ndivyo unatakiwa utamke kama mtume alivyofundisha. Ndugu Muislam, miongoni mwa swala za sunna salatu al-kusufi wal-khusuf. الكسوف كسوف الشمس والخسوف خسوف القمر. صلاة يكبات وكوجوة نمويز أسل 180 تانو هذه تسين وإسلام وزمهيز صلاة هي وتفهم. ننقبين إشارة موجة جوية هلو هذي كريبوني مويز لباتكان داني مويز ورمضان نقبتكان كمويز ونسيما ونواتشووني نكبتيا كنورو ياكي. Na wala hakuna kusema vimegongana, haya sio skeni mbili zilizo mbovu zikagongana. Misikiti mingi hutosikia watu kuamshwa salatu jamia, salatu jamia, kwa sababu sala hiyo ni ajabu kabisa mtume alivyoswalisha. Watu hawajui kuswali sala hiyo.
Salatul kusufi kwa kaf ni kupatwa kwa jua. Na wanawachuoni wa Kiislamu wanasema jua hupatwa mwisho wa mwezi. Chunguzeni hilo na nyinyi. Jua ikipatwa inakuwa ni tarehe 29 au tarehe 30 katika mwezi. Haiwezi jua kupatwa tarehe 15 wala 12 wala 18 wala 20. Lazima jua itapatwa mwisho wa mwezi tarehe 29 au 30. Na mwezi ukipatwa lazima mwezi utapatwa tarehe 14 au 15 katika ayyamul bidh. Na kukisiri kwa kupatwa jua na mwezi ni moja katika alama za kiyama. Sasa njoo katika hadithi al-Mughira ibn Shu'bah kabla ya kukufundisha sala hiyo ikoje. Anasema in kasafati shamsu ala ahdi rasulillah yawma mata Ibrahim, jua ilipatwa katika zama za mtume siku ambayo amekufa mwanawe Ibrahim akiwa mtoto mchanga. Sikiliza maneno ya watu sasa. Faqala an-nas, watu wakasema in kasafati shamsu li mauti Ibrahima, imma kweli huyu ni mtoto mkubwa, mtoto wa mkubwa, ni mtoto mtukufu, jua lenyewe limehuzunika, jua limepatwa kwa sababu ya umauti wa Ibrahim mtoto wa Muhammad. Faqala rasulullah, mtume akasema kwa kupinga hayo akapanda juu ya mimbar akawaita watu akasema ayuha nnas inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, enyi watu hakika ya mwezi na jua ni alama miongoni mwa alama za Allah. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayati, havipatwi kwa sababu ya kifo cha mtu wala kuzaliwa kwa mtu. Fa idha raaitumuha, mtakapoona jua limepatwa au mwezi, fad'u Allah, muombeeni sana Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wasallu, naswalini hatta tankashifa, mpaka yachiwe. Lazima tubembeleze kwa sababu serikali kuu ya mbinguni inaweza kudondosha mvua ya mawe pengine kwa sababu ya maovu yaliyokithiri katika ulimwengu. Lazima sisi wachache tumbembeleze Allah. Lazima tuswali. Hadithi iliyopokea Imam al-Bukhari, hadithi nambari 1043, al-Imam Muslim, hadithi nambari 915, hadithi Aisha inasema inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama jahara salat al-kusuf. Aliswali swala ya kupatwa kwa jua au mwezi kwa sauti. Sunna ya rakaa mbili kwa sauti. Biqiraatihi, tena alikuwa anapandisha sauti yake. Fa salla arba'a rak'at fi rak'ataini, ameruku mara nne ndani ya rakaa mbili. Wa arba'a sajidat, na amesujudu mara nne. Muttafaqun alayhi, hadithi iliyokubaliwa kwa lafzi na kwa maana na kwa riwaya na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Namna alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qiraa kwanza alikuwa anaifanya kwa ndefu, alisoma sana. Baada kusoma sana kadri ya uwezo wake, akarukundu Muislam, subhana rabbiyal azim, akamtukuza Allah kwa wingi na akarefusha ruku yake. Alipomaliza sami Allahu liman hamida, hakuelekea kwenye sijida, karukuu tena kwa mara ya pili. Ni swala ya ajabu mno. Hivi ndivyo alivyofanya. Karaka ya kwanza sisi tunarukuu mara moja, yeye alirukuu mara mbili. Mpaka aliporudi katika ya pili akaenda kusujudu. Aliporudi tena katika raka ya kwanza, kisomo chake alikipunguza kidogo. Haikuwa ndefu sana kama ya mwanzo. Aliporukuu hakukawia sana kama mwanzo, akarudi sami Allahu liman hamida, akarukuu tena mara ya pili. Maimamu wengi na washinda wanaswali sunna rakaa mbili ya kawaida pasina namna hiyo. Ndugu Islam, ni moja katika swala za sunna kabisa. Ama nikimaliza khutba yangu na swala ya sunna ya qabliya na baadiyah, ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi waliopokea al-Imam at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami' ukurasa 1662, man salla fi yawmin wa laylatin 12 rak'a bana Allahu lahu baytun fil jannah, bunya lahu baytun fil jannah. Atakaiswali rak'a 12 za sunna qabliya na ba'diya, usiku na mchana,
zawadi anayopewa na Allah hujengewa nyumba peponi. Utukufu wa sala na sunna, ndugu Muislam, tega sikio lako. Ni zipi hizo za Mtume anaweka wazi? Arba'an qabla adh-dhuhri, rak'a 4 kabla ya adh-dhuhri. Una swali mbili mbili kabla ya adh-dhuhri kusimama. Uswali sunna rak'a 4 mbili unatoa salamu, simama tena mbili. Wa rak'ataini ba'daha, na rak'a mbili baada ya adh-dhuhri. Jumla tuna rak'a 6. Wa rak'ataini ba'da al-maghribi, na rak'a mbili baada ya swala ya magharibi. Jumla tuna 8. وركعتين بعد العشاء نركع بين بعد صلاة العشاء جملة نكومي وركعتين قبل الفجر نركع بين قبل صلاة الفجر جملة نركع كمين بيني أتكي صلاة صلاة هذو ناكدوميشا كلا سكو هجينجا ونيومبا بيبوني سيسي تنعنقايكا هجينجا ما جيومبا دنياني kwa gharama zote, hali ya kuwa nafsi inafahamu nyumba za kupita. Utaacha na watu watagombea na utakwenda katika nyumba yako milele. Jijengee nyumba za kimataifa huko kwa kusali kwako sunna kablia na baadia rakaa 12. Ndugu Islam, ama tukija tena katika swala zingine, baadhi ya watu wanaweza kushangaa mbona rakaa 2 kabla ya maghrib haikutajwa. Na tunaona baadhi ya misikiti magharibi ikiadhiniwa wanaswali rak'a 2 kabla al-maghrib. Naam, hiyo ni sunna ya Mtume ameswali, lakini hakuwa mwenye kuidumisha sana. Hata sahaba aliyemuuliza ni swali kabla ya magharibi rak'a 2 za sunna, akasema inshiita, ukitaka. Hakuisisitiza kama alivyosisitiza hizo. Ama tukija katika swala ya al-asiri, haikutajwa al-asiri hapa. لا قبلية ولا بعدية، هينا بعدية هينا فهميكا، بالي قبلية يا صلاة العصر نقوى إسلام هيمو كتيكا مفلولزوه أو كتيكا ترتيبه هزو، لكن زنيا وزيبو نزينا فضيلة زاكي. رحم الله امرأة صلى قبل العصر 4، حديث ولفكيه الإمام أحمد كتك مسند ياكي وكراسة 1980 na Imam Abu Dawud na Tirmidhi. Anasema Mtume hakika Allah atamrehemu, atamtia katika majina wale ambao anawarehemu yoyote atakayeshikamana na rak'a 4 kabla ya al-asiri. Kabla salatu al-asr kisali rak'a 2 ukatoa salamu kwa salatu na 2, basi wewe unaingizwa katika fungu ya wale ambao wanapata rahma za Allah, na hakuna kitu chenye thamani kama kupata rahma za Allah, ingawa haimo katika mfululizo huo, kwa sababu hizi ulama wanaita ar-rawatib. Rak'a 12, 4 kabla ya dhuhuri, 2 baada yake, jumla 6, 2 baada ya magharibi, jumla 8, 2 baada ya isha, jumla 10, na 2 kabla ya alfajiri, jumla 12. Ndugu Muislamu, ama nikiwaleta sasa uzito na utukufu wa salatu swala za sunna, hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, hadithi al-Qudsi, fadhila ya swala za sunna. Ndugu Muislam, sikiliza vizuri. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtuhu 'alayhi, na hata jikaribisha kwangu mja wangu kwa kitu ambacho ninakipenda zaidi kuliko vile nilivyomfaridhishia. Yani ukitaka kumridhisha Allah, kupata mapenzi yake, uwe karibu naye zaidi. Anasema timiza zile amri zake, swala zake za faradhi alizokulazimisha. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na mja wangu hatoacha kuwa karibu na mimi pindi atakaposhikamana na swala za an-nawafil, swala za sunna. Na akifanya hivyo, akakithirisha swala za sunna, atakuwa karibu na mimi mno. Zawadi ya kwanza. Zawadi ya pili, hata uhibbahu, na nitakuwa mwenye kumpenda. Nikishampenda nampa zawadi gani tena? Fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa sikio lake ambalo anasikia kupitia kwake. Kivipi anakuwa Mwenyezi Mungu sikio lako? Sikio lako atalibariki zaidi kuliko sikio la wenzako. Utakuwa mwenye kusikia kheri kwa wingi, atakusaidia usikie kheri zaidi.
atakujalia kusikia yale ambayo wengine hawana uwezo wa kusikia. Imethibiti athari kwa Umar ibn Khattab moja katika masiku akiwa juu ya mimbari ya Ijumaa katika mji wa Madina, na vita baina waislamu na sio waislamu ilikuwa inafanyika maporini majabalini. Umar akiwa Ijumaa juu ya mimbari aliletewa picha ya baadhi ya waislamu waliojificha juu ya nyuma ya jabali. Alafu baadhi ya washirikina wanakuja nyuma yao kuwamaliza. Wale hawajui kama nyuma yao kuna watu wanawanyatia. Umar ibn Khattab akiwa Madina aliwastua, ya sariyat al-jabal. Ya sariyat al-jabal. Enyi kikosi mchukua jabalini, tahadharini, adui yuko nyuma. Alifunguliwa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah pazia kutoka pale Madina mpaka walipokuwa wanapigania. Ucha Mungu ulifikia hatua hiyo. Kwa sababu Allah alimpenda, kwa sababu amekuwa karibu na Allah, kwa sababu alitafuta radhi zake na akajipendekeza kwake. Anasema kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa sikio lake ambalo anasikia kupitia kwake. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na nitakuwa macho yake ambayo anaona kupitia kwake. Utaona mbali kama Umar alivyoona mbali, kama Allah atakuwa ndio macho yako wewe. Wa yadahu allati yabtishu biha, Mwenyezi Mungu pia atakuwa mkono wako ambao wewe unaukamatia vitu. Mkono utakuwa unabarikiwa kila utakachokamata. Yoyote utakayemtia mkononi anaona kama akakamata labda na chuma. Tafsiri ziko nyingi, madama Allah anasema nitakuwa mkono wake. Wa rijlahu allati yamshi biha, na nitakuwa mguu wake ambao anautumia kwa kutembea. Wa la in sa'alani la u'tiyanna, na naapa lolote atakalo niomba mja wangu huyo itakuwa mwenye kumpa. Wala ini sta'adhani la u'idhanna, na atakaponitaka msaada ni mkinge na mabalaa nitamkinga. Ni hadithi al-Qudsi ndugu Muislam, hadithi iliyo sahihi kabisa. Hayo huwezi kuyapata mpaka uwe mwenye kushikamana na swala za sunna, kwa sababu ndizo zitakazokufikisha katika daraja kama hiyo. Ndugu Muislam, namaliza kwa hadithi aliyopokea al-Imam at-Tirmidhi wan-Nasa'i, hadithi inapatikana katika sahihu al-Jami' ukurasa 2020. Anasema Mtume Muhammad, inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyama min 'amalihi as-salah. Jambo la kwanza kabisa atakalo ulizwa mja siku ya kiyama juu ya amali zake ni swala. Fa in saluhat, ikiwa swala yake imekubalika, faqad aflaha wa anjah, hakika huyo amefuzu na kufaulu. Wa in fasadat, ikiwa swala zake zimeharibika zimebatilika, faqad khaba wa khasir, hakika ameangamia na amepata hasara. وإن انتقص من فريضة قال الرب. Ikiwa mja swala zake zimekubaliwa za faradhi lakini zina upungufu ndani yake, Allah atasema انظروا هل لعبدي من تطوع. Hebu mtazamieni mja wangu, haya mapengo katika swala yake ya faradhi. Ana swala za sunna alizokuwa kiswali, anazo fungu ya sunna. فيكمل بها من تقص من الفريضه, ili ziweze kuziba mapengo haya yaliyopatikana katika swala yake ya faradhi. ثم يكون سائر عمله على ذلك. Ndugu Muislam, faida nyingine ya swala za sunna, kama swala yako ya faradhi haikukamilika, sunna inaziba hapa duniani hadi akhera. Utajengewa nyumba peponi, utakuwa karibu na Allah, atakuwa viungo vyako vyote ndio yeye anavibariki, vinakuwa ni viungo vya ajabu kuliko mwanzako. Ndugu Muislam, hii ndio khutba yetu ya leo. Swala za sunna, zijue swala za sunna na funga za sunna. Na kuna swala nyingine ya sunna ambayo ningelipenda kuimalizia, ambayo ulama wa Kiislamu wamehtilafiana juu yake, ni salatu tasbih. Kuna swala inaitwa salatu tasbih. الامام ابن باز احمد ابن حنبل ابن حجر العسقلاني سجي النووي وينجوا ونبينجوا ونسمع حديثي ياكي سي صحيح ني ضعيف, لكن الامام الالباني كتك صحيح الجامع, صحيح الجامع يا الامام الالباني وكراسة الفسابة
ثلاثين نسابة نسيم حديث صحيح صلهي مثبتي كمتم محمد صلى الله عليه وسلم. لكن تفهم يكون بني مسألة خلافية من العلماء من يقول أن الحديث ضعيف ومنهم من يقول أن الحديث صحيح ولا إنكار في مسائل الاجتهاد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم اكرمنا ولا تهنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا، من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم قد كثر الحساد فاحفظنا، اللهم أنت تعلم أعداءنا عددا فاقتلهم بددا ولا تبقي منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا وبدعواتنا سوءا فأشغله في نفسه، أشغله في نفسه ورد كيده في نحره، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.